kabisa mpenzi mtazamaji popote ulipo, hii ni runinga yako ya Zacom TV. Nami hapa ni mtangazaji Zakari Kamodi kwenye studio. Leo hii nimeweza kubarikiwa na kumpata mmoja wa Wakenya ambaye pia ni mwanafunzi. Nitakuwa na mhoji kidogo ndiposa aweze kunieleza ni jinsi gani anavyoendeleza masomo yake, haswa baada ya masomo kukatika mnamo mwezi wa Machi mwaka 2020, na mwaka huu wanafunzi walirejea shuleni. Atatuambia anaitwa nani, ndiposa atueleze ni jinsi gani masomo yanavyoendelea. Kwanza kabisa, karibu kwenye studio za Zacom TV. Unaitwa nani? Asante sana. Kwa majina kamili naitwa Crispin Onyango Odhiambo. Crispin, kwa mtazamaji ambaye anatutazama, hebu ongea ukitazama ile kamera, uongee na wasikilizaji, watazamaji, kuhusu jinsi masomo yaliathirika na kwa sasa unaendelea na masomo. Unaweza kusema nini kutokana na janga la corona ambalo liliweza kukatisha vitu vingi ikiwemo masomo? Asante sana. Kutokana na jinsi hali ya masomo inavyoendelea kwa sasa, naweza sema kwamba inazidi kuimarika vizuri, na tukilinganisha mwaka jana kwa kiasi kuna tofauti kidogo, haswa kutokana na janga hili la corona lililositisha mambo na masomo. Mimi mwenyewe ni mwanafunzi katika shule ya ufundi ya Omuga, mwanafunzi mwaka wa kwanza ambaye ningestahili kuwa nimemaliza mwaka wangu wa kwanza mwaka jana mnamo mwezi wa 11. Lakini kutokana na janga la corona, sasa hivi bado nitakuwa nikiendeleza hadi mwezi wa 7. Ni changamoto kwa muda huu kuongezeka na miezi kadhaa, lakini pia inatupa nafasi nzuri kabisa ya kuimarisha masomo yetu kwa huo wakati ambao tulikuwa nyumbani, na sasa hizi tumerejea shuleni na kana kwamba mambo yanazidi kuendelea vizuri. Jinsi mlivyokaa nyumbani kwa takriban miezi kama 9 ama 10 hivi, ni changamoto ipi ambayo uliweza kupatana nayo wakati mlirejea shuleni? Ulipata masomo yakiwa rahisi ama bado ulikuwa unababaika kidogo kidogo hivi? Kwa kiasi kikubwa tunaweza sema kwamba haikuwa rahisi kabisa kuendelea na masomo tuliporejea, manake miezi 9-10 kwa tumetulia bila kusoma, hatukuwa na ile mkazo wa kuja darasani nini. Kwa hiyo unapata wanafunzi wengi wakirejea shuleni bado wanasahau kwamba watu wamerejea shuleni. So inachukua mwezi kama mmoja hivi ndio mtu aweze kurudi kwa line. Yeah. Kwenye shule yenu, natumai kwamba mlikuwa na wanafunzi wengine ambao kwa sasa hivi pengine hawajarejea. Kuna uwezekano kama huo, kuna wanafunzi, baadhi ya wanafunzi wenzako ambao hawajarejea shuleni, ama wote kwa 100% umeweza kurejea? Kwa sasa 100% haijarejea shuleni, lakini tuna matarajio kwamba pengine wengine waliweza kupata kazi mali pengine bado hajamalizia. Mwezi wa kwanza ukishaisha, mwezi wa pili tutaanza kujua idadi kamili ya watakaorejea. Lakini kwa sasa bado 100% haijarejea. Ni ujumbe upi ambao ungependa kumwambia yule mwanafunzi ambaye anatutazama kwa sasa na hajarejea shuleni? Unaweza kumwambia nini? Naweza kumwambia kwa masomo muhimu. Unapokaa nyumbani mengi yanakuacha, na utakaporudi mwalimu hataanza na pale alipokuacha wewe. Ataendelea na wewe utakapopata wenzako. Kwa hivyo nazidi kuwaomba mrudi shuleni, tuendelee na masomo, tuijenge Kenya pamoja. Asante sana mpenzi mtazamaji. Huyo amekuwa ni mwanafunzi ambaye tumeweza kuzungumza naye hapa, akaweza kutueleza jinsi alivyokupatana na masomo haswa baada ya kurejea shuleni, baada ya changamoto ama janga la corona kuweza kulitatiza somo humu nchini na hata duniani kote. Asante kwa kuwa nami, nimekuwa mtangazaji wako Zakari Kamodi, na runinga ni Zacom TV.